kutangulize. Kama vile umechagua kumtanguliza katika siku ya leo, hata na wewe siku ya leo akutangulize kwa kazi ya mikono yako, kwa hitaji zako zote. Bwana atukuzwe. Nimeokoka asubuhi ya leo. Naitwa Grace Wajirwa Mushero, na zaidi ya yote Kristo ni mwokozi wa maisha yangu. Nashuhudia yeye ni Ebeneza. Nashuhudia umbali huu ni yeye amekuwa kimbilio, na ndiposa ninasimama hapa nikiwa nimeokoka. Bwana asifiwe. Ningeomba mketi na ili tusikie neno la Mungu na tusikie vile Bwana anataka na maisha yetu siku ya leo. Bwana atukuzwe. Wakati niliambiwa nitasimama hapa, nimekuwa nikiambia Mungu, acha Mungu aonekane. Msinione mimi bali muone Mungu aliye ndani yangu. Bwana atukuzwe. Na nikawa nikiambia Mungu anipe neno la wakati ambalo siku ya leo litawanenea wewe na mimi, na labda zitakubadilisha, na labda zitakuinua, kwa sababu neno ni uhai, na litakubadilisha kutoka siku ya leo. Bwana atukuzwe. Kichwa cha neno la siku ya leo ni Becoming Royal Friends of God. Bwana atukuzwe. Royal friend of God. Becoming loyal friend of God. Who is a royal friend? Bwana atukuzwe. Not just a friend, is a royal friend. Royal friend meaning rafiki wa dhati. Bwana atukuzwe. Rafiki wa karibu. Rafiki ambaye ukiwa na hitaji, ukiwa na hoja, huyo ndiye huwa anaingia katika mawazo yako. The first person katika maisha yako ambaye wakati unahitaji kitu, wakati unamhitaji, wakati unahitaji rafiki wa karibu, that's the royal friend ambaye wakati mwingi unakimbilia, ambaye wakati mwingi hata ukichukua simu yako, huyo ndiye wa kwanza kupigia. Bwana atukuzwe. Being a royal is someone who is so committed to you, who is so available for you. Bwana atukuzwe. Who is so supportive to you. Bwana atukuzwe. Ni ule rafiki ambaye ukihitaji msaada wake, ako hapo ni kwa sababu yako. Ni ule rafiki ambaye ukihitaji akushike mkono, ako hapo. Ule rafiki ambaye wakati unamhitaji, wakati wake anaweza sacrifice shughuli zake ambazo ni za muhimu, na ili asimame na wewe. Bwana atukuzwe. Bwana inuliwe. A royal friend is the person who encourages you. Bwana atukuzwe. Wakati mwingi labda unakuwa uko chini, na labda unapitia mambo, changamoto za maisha, labda unapitia hali ambazo ni ngumu, unahitaji shoulder to lean on. Bwana atukuzwe. Na huyo friend ni huyo royal friend who is there for you when you are in discouragements, when you are in discomfort, when you are down. Bwana atukuzwe. Maana kuna wakati mwingine tunapitia changamoto, unashindwa hii changamoto, utafungulia nani moyo wako? Bwana atukuzwe. A royal friend is the one ambaye wakati mwingi unashare your secret with. Bwana atukuzwe. Is the one who open your heart, unafungua moyo wako kwake. Si rafiki tu. Bwana atukuzwe. Sisi wote ni marafiki, lakini kuna ule rafiki wa dhati ambaye wakati mwingi unafungua moyo wako, kufungulie yote ule. Bwana atukuzwe. Huendi ukiambia kila mtu siri zako, lakini kuna ule royal friend ambaye kila wakati ukiwa na jambo, huyo ndiye wa kwanza. Bwana atukuzwe. A royal friend is there to support you even financially. Bwana atukuzwe. Huyo rafiki wa dhati ni ule ukiwa na hitaji, ni ule wakati labda uko na hitaji ya finances, ako hapo akusupport, ako hapo akuinue. Bwana atukuzwe. Ni ule unaweza pigia simu unamwambia, rafiki, hebu nikopee shilingi 10,000, niko na hii hitaji nisaidie, niko na hii haja. Na kwa sababu ni royal friend, na kwa sababu ni rafiki wa dhati kwako, huwa habishani na wewe. Bwana atukuzwe. Huwa hapingi, ako hapo kwa sababu yako. A royal friend ni ule mnashare your time with. Bwana atukuzwe. Bwana inuliwe. Rafiki ni ule ambaye ukikaa umemiss, unachukua hata na simu yako, unamjulia hali. Praise be to God. That is the royal friend this morning. King of glory. Huyo rafiki ndiye siku ya leo ambaye tunamuita Kristo. Bwana atukuzwe. Bwana anataka uwe a royal friend to him. Bwana atukuzwe. Bwana inuliwe. Wakati mwingi tumekuwa marafiki tu na Kristo, tumekuwa rafiki tu na Mungu, lakini siku ya leo Bwana anataka uwe a royal friend. Uwe rafiki wa dhati kwake. Uwe rafiki wa karibu kwake. Uwe rafiki ule ambaye akikuita uko available. Praise to God. Bwana atukuzwe. Ni ule rafiki Bwana anataka uwe rafiki ule
unampa time yako, kama vile unapa rafiki yako wakati wako, muna share, munaongea, munaweza kunywa chai pamoja na huyo rafiki. Bwana anataka huo wakati wako. Praise God. Bwana anataka huo wakati wa wewe na yeye. Bwana atukuzwe, maana anakuita rafiki. Praise be to God. Anakuita a royal friend. This morning as we read the word of God katika Proverbs 18:24, the Bible says, a friend is one who has an unreliable friend. Sun soon comes to rain, but there is a friend who stick closer than a brother. Praise be to God. Kuna huyo rafiki ambaye stick closer than a brother. Ni rafiki ambaye hata kabla labda hujaita dadako ama ndugu yako wakati unahitaji, huyo rafiki ndiye huwa unaita karibu. Our God need that close friendship. Bwana atukuzwe. Anahitaji wewe uwe rafiki wa dhati sana kwake katika maisha yako, katika kutembea, katika kuishi. Huyo ndiye rafiki ambaye kabla huite ule rafiki wa wakati huu, huyo rafiki wa hii dunia, umuite. Bwana atukuzwe. Umuite, maana ni rafiki wa dhati sana katika maisha yako. Na hivyo ndio anataka asubuhi ya leo, ili awe wa karibu katika maisha yako. Praise be to God. In Proverbs 17:17 inasema, a friend loves at all times. Praise be to God. Rafiki anakupenda wakati wote. Bwana Yesu anakupenda wakati wote. Anataka uwe rafiki wa dhati kwake, maana anakupenda wakati wote. Be it in that time ambayo uko na discouragement, hata wakati huo unapitia changamoto, huyo rafiki ako hapo kwa sababu ya maisha yako. Ako hapo wakati unasherekea, wakati unafurahi na wakati unalia. Praise be to God. Our God is a friend who is there at all times. Bwana atukuzwe. Wakati wote ako hapo ili akutane na hitaji yako. Wakati wote ako hapo ili akushughulikie, ili akutetee, ili akupiganie. Our God needs you to be a closer than a brother, to be there at all times. Usiwe ule rafiki wa Mungu wakati uko nazo. Bwana atukuzwe. Wakati umefurahi, wakati huna changamoto, ama wakati uko na changamoto mingi, hiyo wakati ndio unasongelea katika madhabahu ya Mungu. Hiyo ndio wakati unasongelea kumpenda Kristo. Bwana atukuzwe. Umpende at all times. Bwana atukuzwe. Umukaribie wakati wote, whether you have it, whether you don't, whether you are going in other challenges. Hata kama tribulations ziko, hata kama challenges ziko, be a friend to God. Praise be to God. Kuwa karibu sana kwa Mungu, maana na yeye atakukaribia. The Bible says in John 15 verse 13 and 15. Our God calls us friends. Bwana anatuita marafiki. Let's read the word of God. There is no greater love than to lay down one's life for one's friend. And there you are my friends if you do what I command you. 15. No longer I call you slaves, because a master doesn't confide in his slaves. Now you are my friends, since I have told you everything the Father told me. Praise be to God. Mungu wetu anatuita marafiki. Na anasema alijitoa, akatoa mwana wake ili wewe na mimi tuwe marafiki wa dhati. Before that, when Adam and Eve walikosa katika the Garden of Eden, urafiki wetu na Mungu uli distance. Urafiki wetu na Mungu ulienda mbali. Lakini ni kwa sababu alikupenda wewe na mimi, akatoa mwana wake wa pekee. Akajitoa, the only son, ili ule uhusiano wako na yeye ureje. Bwana atukuzwe. Wakati mwingi mnakosana na rafiki yako, mnakosana, lakini unatafuta mbinu, ama yeye anatafuta mbinu ya wewe mrejeane. Praise be to God. Ni kwa sababu kuna ule uzuri na wema mlikuwa mnasaidiana na yeye. Our God alitoa the only son to reconcile us. Praise be to God. Jesus came
for you and me to reconcile with our God. Jesus came and he carried all the tribulations and all the challenges. Ni kwa sababu yako, uhusiano wako na Mungu. Praise be to God. Na ili uwe wa karibu, na ili uwe rafiki. Na ndiposa katika hii neno anasema, wewe si slave. You are no longer being called a slave. Bwana tukuzwe. Amekuita rafiki. Na rafiki ni ule tumesema, he opens to your heart. Bwana tukuzwe. Amekuita rafiki ili umfungulie moyo wako. Amekuita rafiki ili uwe wa karibu katika maisha yake. Praise be to God. Na ili wakati unapitia those challenges, ujue uko na rafiki. Hajakuita slave. Maana slave hawezi kuwa open to, a master hawezi kuwa open to his slave. Praise be to God. Bwana anatulinganisha na rafiki. Amekataa kutulinganisha na a slave ambaye hawezi kumfungulia moyo wake. Lakini siku ya leo, God is calling you a friend. Praise be to God. Anakuita rafiki wa dhati, na ili uhusiano wako na yeye. Kama vile unakimbilia rafiki yako, uwe wa kwanza kukimbilia Mungu. Uwe wa kwanza kuita Mungu rafiki wa dhati, na umfungulie moyo wako. Maana ametuambia hapo chini, I have told you everything the Father told me. Praise be to God. Jesus amefungua moyo wako kwake. Kama vile yeye ametendewa na Mungu, siku ya leo anataka pia wewe utendewe vile vile. Bwana, praise be to God. How do we become royal friends? Praise be to God. Tutakuwaje marafiki wa Mungu? Maana kama vile rafiki yako anakuhitaji, kama vile rafiki yako unamtafuta, our God also need you to seek him. Praise be to God. Umutafute. For you to become a royal friend, you have to seek God. You have to look for him. Praise be to God. Mungu wetu hata kama is very readily available, it's upon you. Kama vile umejitoa asubuhi ya leo kuja kumtafuta, kama vile umejinyima wakati wako ili ukuje mtafute, that's how our God needs you. That's how he needs you to seek him in all times. Praise be to God. Neno la Mungu linasema katika Jeremiah 29 verse 13. Jeremiah 29 verse 13. I'll read this. Jeremiah 29 verse 13, it says, and you will seek me and find me, when you search for me with all your heart. I will be found by you, says the Lord, and I will bring you back from your captivity. I will gather you from all the nations and from all the places where I have driven you, says the Lord. I will bring you to the place from which I caused you to be carried away captive. Praise be to God. The word of God says, you will seek me and find me when you search for me. Praise be to God. Kwa hivyo ni wewe, ni jukumu lako. Kama unataka kuwa a royal friend, lazima utafute huyo Mungu. Hata kama unapatikana, kuna vile lazima utajitoa wewe mwenyewe. Kuna vile utajitoa ili utafute huyu Mungu maadamu anapatikana. Praise be to God. Lazima utajinyima mambo mingi ya huu ulimwengu na ili upatane na Mungu. Lazima utasacrifice all because of him. Praise be to God. Anakuambia you will find me when you search for me with all your hearts. Praise be to God. Bwana hata kama utamtafuta, lazima ujitoe moyo wako wote. Praise be to God. Hutamtafuta nusu, moyo ukiwa na mambo mengine na umugawia a certain percentage. It is you, it's upon you to give the whole of your heart to him. Praise be to God. Lazima moyo wako wote you align to God's heart. Praise be to God. Moyo wako uwe ni moyo mtakatifu. Maana our God is holy, and he will also you to be holy. Praise be to God. Atataka pia wewe kama utakuwa rafiki, uwe holy like him. Praise be to God. Kwa hivyo huyo moyo wako itakubidi ushuke sana, utakasike sana, utembee katika uungu, utembee katika righteousness and holiness, ili uwe rafiki wa Mungu. Uwe that royal friend. You cannot be a royal to someone
and yet maybe njia zako na yeye hazipatani. Kuna msemo inasema two cannot walk together unless they agree. Praise be to God. Neno la Mungu linasema lazima muwe kitu kimoja. Wewe na Mungu lazima mupatane na mutembee katika njia za umungu. You cannot walk with him yet your doings, your way of doing things, matendo yako haimfurahishi, mienendo yako haimfurahishi. You have to give him the whole of your heart. Praise be to God. Moyo wako ujitoe kwake furi, na ili wakati unamhitaji kama rafiki, awe wa kukuitika, awe wa karibu katika maisha yako. Praise be to God. Another thing is walking together, having an agreement with him. Praise be to God. Kuwa na mapatano na Mungu. Wakati mwingi tunapata kuwa na mapatano na Mungu wakati unapitia hitaji. Unakuja kwa madhabahu ya Mungu na mnamlilia sana. Even you making pledges before him. Mungu, ukinitoa katika hii changamoto, ukinitoa katika hii, Bwana nitaambatana na wewe. Bwana nitatembea na wewe. Lakini kuna wakati unafika katika hali zako, umetoka katika hiyo shida, umetoka katika hiyo changamoto, unasahau yale mapatano, yale agreement you had with God. Praise be to God. Our God needs you and him to have agreement. And that agreement to be permanent agreement. Bwana tukuzwe. We read that God is there at all times. Kwa hivyo hata kama unapitia changamoto, hizo changamoto zisikutoe katika ile maagano mlikuwa nayo na Mungu. Praise be to God. Hiyo changamoto, hizo hali za maisha, maana hazina budi zitakuja, zisikutoe katika kusudi la Mungu. Zisikutoe katika ile agreement you had with God. Maana wakati ulikubali Kristo na akadwell in you, uliamua kutembea na Mungu. Hata kama changamoto ziko, hata kama hali ziko aje, have that agreement, a permanent one. Even if moto unawaka, hata kama moto unawaka katika maisha yako, hata kama ni kwa ndoa yako, hata kama ni kwa kazi ya mikono yako, be there every minute. Amos inasema chapter 3 verse 3 inasema, Amos 3:3 inasema, do two walk together unless they have agreed to do so. Praise be to God. You cannot go together with God. Hutakuwa rafiki yako wa dhati kama hamutakuwa na hiyo mapatano, kama hamutatembea na yeye, kama hamutakuwa na that agreement ya wewe na yeye to be your friend. Praise be to God. Another one is obeying him. Praise be to God. Obeying his commandments. Tukirudi pale John 15:9-10 inasema lazima tutii maagano zake. Bwana tukuzwe. Hili neno la Mungu limejaa maagano. Hili neno la Mungu limejaa ahadi zake. Praise be to God. Lazima tutii sheria zake. Verse 9 inasema, as the Father has loved me, so I have loved you. Now remain in my love. Number 10. If you keep my commands, you will remain in my love, just I have kept my Father's command and remain in his love. Praise be to God. Lazima wewe na yeye, kama vile amesema, as I have loved my God. Praise be to God. Yesu anakuonyesha vile yeye na Mungu wamepatana, na anataka pia wewe, maana Yesu ndiye ana dwell in you, pia wewe upatane na Mungu katika maagano zake, to fulfill his command. Praise be to God. Kwa sababu wakati mwingi tumekosa kutimiza makusudi ya Mungu, tumeenda katika njia zisizofaa, tumevunja sheria za Mungu, tumetembea katika njia ambazo hasifai mbele za Mungu. Praise be to God. Lazima wewe na yeye you follow his commandments. Kama amekukataza jambo, kama kweli unajua hilo jambo ni makosa, why do you do it? Praise be to God. Kwa nini utembee katika uovu and yet you claim God is your friend? Praise be to God. Lazima njia zako, mienendo yako ilingane na mienendo ya Mungu. Lazima matendo yako, wacha ukasomeke siku ya leo, wacha matendo yako yakasomeke. Praise be to God. Kuna neno linasema, you show me your friend, I show you, I tell you who you are. Praise be to God. Kwa hivyo mienendo yako tutaijua
kulingana na vile unatembea, kulingana na marafiki ambao uko nao. Praise be to God. Huwezi kuwa unatembea na adui wa Kristo and yet you claim your friend to God. Praise be to God. Huwezi kuwa unatembea na, let's say example, mwizi ambaye anatenda kinyume na the commandments of God, yet you claim you are a friend of God. That cannot work. Praise be to God. Neno la Mungu linasema lazima ufuate sheria za Mungu. Lazima utembee katika ile maagano mulipatana na yeye na ukamwambia he's your friend. You have to go according to his will. And the Bible always tell you all the his will, all that is forbidden and all that is required of you. Praise be to God. Lazima wewe utimize hayo makusudi na malengo ya Mungu ambayo wanahitaji siku ya leo katika maisha yako. Another one is drawing near to him, kumkaribia. Praise be to God. Kukaribia Mungu. How do we tunakaribia Mungu kwa njia gani? Wakati mwingi tunakosea, lakini Mungu wetu ni wa huruma sana. Wakati mwingi katika maisha unajipata umeenda kinyume na yeye, lakini siku ya leo anataka umkaribie with all your heart, sanctified, utakasike, unyenyekee, ushuke. Ni kweli labda umetenda dhambi, lakini he's there available for you to sanctify you, for you to walk with him. Praise be to God. Lazima moyo wako na yeye apatane. James 4 verse 8 inasema we have to sanctify our hearts. Praise be to God. Maana niliwaambia hapo nyuma, lazima amekuambia lazima utembee with all of your heart, moyo wako wote. Kwa hivyo kama moyo wako siku ya leo unajihisi ama unasikia kweli haujatembea katika uungu, hujamfurahisha huyo Mungu as a royal friend, matendo yako hayampendezi, James chapter 4 verse 8 inasema come close to me and God will come close to you. Wash your hands, you sinners, purify your hearts, for your royalty is divided between God and the world. Praise be to God. Ni kweli tunapitia changamoto na zingine zinakutoa katika wema wa Mungu, lakini zaidi available for you. Amesema ukuje kwake katika madhabahu yake, katika kushuka sana na kunyenyekea na kuomba dua ya toba. Praise be to God. Maana our God searches our heart. Praise be to God. Neno la Mungu katika Yeremia inasema our heart is so deceitful. Mioyo yetu inajua kudanganya, mioyo yetu inajua kuficha mambo. Na wakati mwingi unaweza kosa kujua kumbe moyo wako uko na ubaya. Moyo wako kumbe labda umejaa wivu. Moyo wako labda kumbe umejaa anger. Praise be to God. Labda moyo wako umejaa mambo maovu ambayo hapendezi Mungu. Na kwa sababu Mungu wetu anataka huo moyo, anataka umkaribie na huo moyo wako, anataka umkaribie katika kunyenyekea na katika kutubu sana. He is there ready for you. Ako hapo karibu sana ili akubadilishe, ili mtembee naye kama rafiki. Praise be to God. Ako hapo karibu sana kwako, anakuambia draw near to me, I will draw near to you. Praise be to God. Our God is readily available every minute, every hour. It's upon you. Kutubu, kushuka sana, kunyenyekea sana na kuomba toba. Ni kweli nilitenda dhambi, lakini siku ya leo Mungu ninaomba rehema zako. Ni kweli nilitoka katika njia zako, lakini Bwana ninataka mapatano tena. Praise be to God. Nataka ule rafiki wa kwanza, nataka ule upendo wako wa kwanza, tuwe rafiki tena. Maana not unless you don't have God, utakosa kuwa kutembea na Mungu katika kunyenyekea na katika kutubu, you will not walk with God. Praise be to God. Lazima utembee katika kushuka sana, katika kunyenyekea sana, because we sin even with our own eyes. Tunakosa hata kwa mawazo yetu, kwa mienendo yetu, kwa vinywa vyetu, lakini Mungu wetu ni mwingi wa rehema, ni mwingi wa kututakasa utakaponyenyekea, utakapokumkaribia. Maana siku ya leo anataka wewe na mimi tumkaribie. Tusitembee katika double minded. Praise be to God. Tunatembea wakati mwingi you claim Jesus is Christ, lakini matendo yako haiambatani na the Jesus you claim you have. Praise be to God. Mienendo yako
labda haiandamani na vile Mungu anataka. Praise be to God. Na ndipo asubuhi yale anataka utubu. Anataka urudi kwake. Anataka umkaribie tena. Come close to you. Come close to God and God will come close to you. Wakati utachuka sana, wakati utanyenyekea, atakukaribia tena. Praise be to God. Atakukaribia na kusanctify. Na ili moyo wako na wake uralign. Praise be to God. Na ili mawazo yake na yako ialign for you to be your royal friend. Praise be to God. Another thing is creating time for him. Praise be to God. It's good sometimes you have a friend ambaye wakati mwingi unamtafuta. Hata ukimumisi unachukua simu yako, unampigia because he's your friend, a royal friend. Praise be to God. Na wakati mwingi unamchukua simu hata unampigia even an hour. Praise be to God. You don't even mind the credit you are using. Kwa sababu ni rafiki wa dhati. Unatafuta time. Hata unaweza jitoa umwambie wacha nikununulie chai or I buy for you a lunch because he's a royal friend. Praise be to God. Sijui urafiki yako na Mungu uko kiasi gani. Praise be to God. Sijui wakati wako na Mungu ni kama ule wakati wako na huyo rafiki. Praise be to God. Mungu anataka huo wakati wako. That time for you to fellowship with him. For you to have that intimacy with him. He needs your time. He needs you to sacrifice. Kama vile una sacrifice for your friend. Unajitoa. Unatoa hata mali yako kwa sababu ya huyo rafiki. Unatoa wakati wako sometimes hata kama sisi wa mama. Unaweza pata mumeongea na rafiki yako. Even more than 2 hours. Na hata ukiulizwa nini mlikuwa mnaongea you cannot even tell. Lakini ni kwa sababu ni rafiki. Na kwa sababu ni rafiki, unamfungulia moyo wako, unampe maneno yako, unampe hali zako. Praise be to God. Unampe siri zako. Praise be to God. Unamtolea hata anajua siri zako za ndani. Si rafiki wote unape siri zako za ndani. Huyo rafiki huwa unaenda unampe siri zako. Anajua mpaka your relatives, anajua mpaka watu wa karibu na wewe, anajua kazi ya mikono yako, anajua changamoto zenye unapitia. How about our God? Praise be to God. Sijui kama unatoaga wakati wako kwa Mungu vile huwa unatoa kwa rafiki yako. Hiyo ni changamoto siku ya leo. Ujiita kama mkutano ujiulize kwa siku. Ukiulizwa kuna mtumishi wa Mungu alikuwa anasema apostle, how much do you give tithe of your time to God? Praise be to God. Ukiulizwa tithe yako in a day ya time unape Mungu kiasi gani? Praise be to God. Wakati wako wa kufellowship with God. Our God need you to fellowship with him. Our God need you to read his word because he's the God himself. In John 1:1 says, in the beginning there was God. In the beginning there was word and the word was God. Praise be to God. Kwa sababu anakuhitaji musemezane kupitia neno lake. Sijui wakati wako mwingi unachukua kutumia kwa njia zipi. He needs your time. He needs you to read the word of God. Siku hizi shetani ametumia mbinu kubwa sana na kali sana. Ambao unachukua simu yako. Labda ulikuwa unataka kunena na Mungu. Ulikuwa unataka kustudy the Bible. Unachukua Bible na unaweka hapo. Lakini unasema wacha niangalie simu. Nani anaweza kuwa ameipiga? Praise be to God. Unachukua simu. Unaangalia wacha niangalia WhatsApp, hii message ni ya nani. Unaangalia, unaingia even groups. Praise be to God. You spend even 1 hour. Unaingia Facebook, unaingia TikToks and all that. Hile wakati ambao ulikuwa umetenga na Mungu. Ati unataka kustudy the Bible. Unataka kusikia Mungu anataka nini na hili neno. Maana labda hiyo wakati neno ambalo ungesoma lingekunenea hiyo wakati. Lingenenea hizo hali zako. Lingenenea hizo changamoto. Lingekusongesha ama lingekutia nguvu. Unatumia wakati mwingi kwa simu yako. Praise be to God. That is tactics of the devil. Praise be to God. Na hiyo wakati umeisha, labda ni 1 hour ulikuwa umetenga. Shughuli zingine zimealize. Praise be to God. Satan knows how to divert our minds. Praise be to God. Ana divert your mind kwa ile lengo ambalo ulikuwa nalo.
kwa ile jambo ambalo ulikuwa umekusudia hiyo siku. And I divert to something different. Praise be to God. Na ili you be distance with God. Maana wakati utakapokosa kunena na neno la Mungu, utakapokosa kusoma hili neno, na neno la Mungu ni uhai, shetani anaingiza mambo yake katika mawazo yako. Anaingiza mambo yake katika mienendo yako. Lakini wakati umesoma hili neno, likawa kwa wingi ndani yako, likawa limejaa ndani ya moyo wako, maana ulimpa moyo wako, na hili neno lijawe kwa wingi ndani ya moyo wako. Wakati utakapopitia hizo changamoto, wakati utakapopitia hizo challenges, the Holy Spirit will quicken your mind, will quicken your spirit, kukumbuka neno la Mungu linasema nini kuhusu hili jambo. Neno la Mungu linasema nini kuhusu hili changamoto. Neno la Mungu linasema nini, maana umelisoma. Praise be to God. Kwa hivyo ni wakati wako, ni jukumu lako na mimi, utenge wakati wako kusoma neno la Mungu, meditate about the word of God. Have that time, create that time for you. Tafuta huo wakati wako na Mungu, unene na maisha, anene na wewe, ukuwe na huo wakati hata wa kuomba. Praise be to God. Tunaomba wakati mwingine kidogo sana, ni kwa sababu tuko na changamoto, tuko na biashara tunafanya, wakati umeisha, huna nafasi ya have that time with God. Create for yourself that time to pray and fasting. Praise be to God. Allow the Spirit, the Holy Spirit, to speak in your heart. Praise be to God. Wakati meditate about the word of God, wakati uko na hiyo time na Mungu, atakukaribia kama rafiki, atashughulikia hizo hali, maana umempa wakati wako. Ni mwingi sana tumempa marafiki wa hii dunia wakati wetu mwingi. Tunakuwa na wakati mwingi wa masengenyo, tunakuwa wakati mwingi wa kunena politics. Semi ni vibaya, lakini do they add value to you? Praise be to God. Ni nini zinaongeza katika maisha yako? Lazima wakati wote you are uttering any word in your mouth, is it of important in your life? Praise be to God. Wakati unanena, unanena hilo neno ambalo unanena ni la muhimu katika maisha yako, ni la muhimu katika hali ambazo unapitia. Praise be to God. Bwana tunuiwe. Our God want us to be royal friends. Na royal friend, kama vile nimwambia, rafiki wa dhati, huwa unatoa mpaka mali zako. Praise be to God. Rafiki yako akiwa na hitaji, unakuwa wa kwanza kushughulikia hizo hitaji. Na unashughulikia na nini? Na mali zako. Praise be to God. Unashughulikia na hiyo kitu ambayo uko nayo. Hata wakati mwingine unajinyima na ili huyo rafiki asipitie changamoto zenye ako nazo, ili kwa sababu is a royal friend to you. Praise be to God. How is your royal friendship with God? Praise be to God. Rafiki, wewe ni rafiki kiwango gani na Mungu na hiyo mali amekubarikia? Maana kama wewe ni rafiki ya mtu fulani, rafiki wa dhati, you are free to give anything to him. Praise be to God, or to her. Unajitoanga mali zako, unatoa the only thing you have, the precious thing you have, to give your friend. Praise be to God. The same with our God. For you to be very loyal to him. Anakuangalia, kweli nimebariki huyu mtumishi wangu, hata the little have blessed him or her. Amenipenda kiwango gani? Praise be to God. Wewe lazima ujiweke kwa ratili. Upendo wako na Mungu ni kiasi gani kupitia hiyo mali amekupa? Maana wakati mwingine atakujaribu na hiyo mali. Atakujaribu aone kweli huyu rafiki ni rafiki wa dhati ambaye nikihitaji katika madhabahu yangu atasimama na hilo hitaji. Praise be to God. Utasimama na hiyo hitaji kama rafiki. Maana kama utakuwa rafiki wa dhati na anajua moyo wako, anajua kile amekubarikia, will you be there to sacrifice for him? Will you be there to give all he has blessed you with? Praise be to God. Rafiki ni ule rafiki lazima hiyo changamoto ambayo unapitia, hiyo hali ambayo unapitia, hiyo not necessarily hali, unaweza kuwa hata na sherehe, watu wa kwanza kuita katika sherehe yako wanakuwa ni rafiki wako. Praise be to God. Na hao ndio wanakuwa wa kwanza kukusupport. Praise be to God.
The same with our God. For you to be a loyal to God, lazima ujiita kama mkutano ujiulize, kweli mimi ni rafiki wa dhati kupitia mali ambayo amenipa? Kweli hitajika katika madhabahu ya Mungu nitasimama na ile baraka ambayo amenipa? Kwa sababu huwezi kuwa rafiki na wakati hitaji linainuliwa katika madhabahu ya Mungu, maana ni Mungu mwenyewe dwells in his altar. Are you there for him? Praise be to God. With your substances, with whatever he has blessed you with. Praise be to God. It's a challenge today that you and me ask yourself, how much or what kind of percentage have you given to God with your substances, with your blessings, with whatever he has given you? The word of God says in 2 Corinthians 9:7. 2 Corinthians 9:7 inasema, Second Corinthians 9:7. Janisome yangu. The Bible says, so let each one give as he purposes in his heart, not grudgingly or of necessity of God. For God loves a cheerful giver. Praise be to God. Mungu anataka utoe kwa moyo wako, usilazimishwe. Kwa hivyo utatoa kulingana na vile unapenda huyo Mungu. Vile unampenda hivyo ndivyo utasimama na kazi yake. Vile unampenda hutalazimishwa na mtu yeyote, lakini kupitia ule upendo, the percentage you have for him, ule uzito uko nao kwa upendo wako na Kristo, huo ndio utadetermine how you give to God. Praise be to God. Kuna watu ambao katika neno la Mungu walipenda Mungu na mioyo yao yote. Walikuwa marafiki wa Mungu. Walikuwa watu wa karibu na Mungu. Na kupitia huo urafiki wao na Mungu, Mungu aliwatendea mambo mengi. Tunaona neno katika 1 Kings chapter 3 verse 3 about the King Solomon. Praise be to God. King Solomon loved God. Alimpenda Mungu. 1 King chapter 3 verse 3. The Bible says, now the king went to Gibeon to sacrifice there, for that was the great high priest. Solomon offered 1,000 burnt offering on that altar. At Gibeon, the Lord appeared to Solomon in a dream by night, and God said, ask, what shall I give to you? Tukirupa number 13 inasema, and I have also given you what you have not asked, both riches and honor, so that there shall not be anyone like you among the kings all your days. Praise be to God. Tunaona neno la Mungu hapa kwamba King Solomon alimpenda Mungu. Ukisoma verse 3 inasema, and Solomon loved the Lord. Praise be to God. Walking in the status of his father's David. Praise be to God. Sijui unampenda Mungu kama Solomon. Solomon alipenda Mungu kiasi ya kujitoa mali zake sana. Hata kama kweli alikuwa king, he had the wealth, he had everything. Lakini despite that, he loved God. Alipenda Mungu na ule mpendo wa dhati. Alikuwa na ule urafiki wake na Mungu ulikuwa wa karibu sana. Hakujali ile mali aliyojitolea kwa Mungu. Na kupitia hayo, Bwana akamtokea na akamtendea mambo makuu. Tunaona hata kama aliomba the wisdom, Bwana verse 13 alimzidishia hata yale ambao hakuomba. Sijui kwamba wakati mwingi unajitolea mali yako, ni vizuri unajua kwamba unajitolea kwa rafiki wako wa dhati, ambaye wakati utahitaji, wakati utakuwa na hiyo hitaji, atakuwa karibu, readily available for you. Praise be to God. Kwa hivyo ni vizuri wakati unajitoa, wakati unajitolea kama vile Solomon alijitoa kwa Mungu, hata wewe jua unatolea rafiki wa dhati sana katika maisha yako. Na wakati huo
atakuhitimizia hiyo haja ambayo hata labda hujamuomba. Kuna haja labda Mungu anaona mbele yako, ama changamoto anaona mbele, anazishughulikia hata kabla hujamuomba, hata kabla labda hujui changamoto zile labda adui ameweka mbele zako, lakini kupitia wewe kumpenda na kuwa rafiki wa dhati, hata kwa kujitolea, anashughulikia hizo hoja. Praise be to God. Kuna rafiki mwingine ambaye alikuwa rafiki wa Mungu, ambaye alitembea na Mungu sana, ambaye alikuwa anaitwa Abraham. Praise be to God. Abraham alitembea katika utakatifu, alitembea katika kumpenda Mungu, alitembea katika holiness, na hiyo ikafanya Mungu amuite rafiki wa dhati. Praise be to God. Tukisoma neno la Mungu napoenda kumalizia, ambalo liko Genesis, James 2:23. James 2:23 inasema, and the scripture was fulfilled which say, Abraham believed God, and it was accounted to him for righteousness, and he was called the friend of God. Praise be to God. Mungu, kwa sababu ya Abraham kutembea katika utakatifu, katika kutembea katika uungu, kumpendeza Mungu, kufulfill the scripture, Mungu alimbariki na akamuita rafiki wa dhati. Tunaona Abraham, ukirudi hapo nyuma Genesis, wakati Mungu alikuwa anaenda kuangamiza Sodom and Gomorrah, kwa sababu alikuwa rafiki wa dhati, hakutaka kumficha siri zake. Praise be to God. When you become loyal to God, when you become loyal friend, he will always reveal his secrets to you. Praise be to God. Anakufichulia siri za karibu sana katika maisha yako. Anakufichulia zile changamoto adui anataka kukuangamiza nazo. Ni kwa sababu ni rafiki. Adam, Mungu akaona hata enda kuangamiza Sodom and Gomorrah kabla hajaambia Abraham. Praise be to God. Ni kwa sababu alikuwa rafiki wa dhati, akamfichulia siri zake kwamba anaenda kuangamiza hiyo nchi. Praise be to God. Lakini ni kwa sababu kulikuwa na nephew ama jamii ya Abraham, Lot. Bwana kulingana na maagano yake na Mungu hakuangamiza Lot. Praise be to God. Hata kama nchi iliangamia, Lot hakuangamia. Lakini Abraham was aware anaenda kuangamiza hiyo nchi, kwa sababu Bwana alimfichulia siri za karibu. Praise be to God. Ni vizuri uwe rafiki wa dhati na Mungu, maana hutaangamia. Atakufichulia siri zilizofichika sana, ambazo labda adui anapanga katika maisha yako, ambao labda adui anataka kukuangamiza kwa njia moja ama nyingine, lakini kwa sababu ni rafiki wa dhati, he will always be there for you. He will always reveal his secrets to you. Praise be to God. Ni vizuri siku ya leo uwe rafiki wa dhati, uwe rafiki ule ambaye wakati wote unapomhitaji atakuwa karibu na wewe, na wewe lazima umkaribie, na wewe lazima utende makusudio yake, lazima umpe uwe moyo wako, lazima ujitoe kwake, lazima utoe wakati wako, lazima utoe mali yako. Praise be to God. It's a two-way traffic. Praise to God. Lazima wewe kama vile unataka Mungu huo akutendee, pia wewe lazima umtendee. Praise be to God. Pia wewe lazima udhihirishe upendo wako kwake, for you to be a loyal friend. Praise be to God. Marafiki keep the promises. Rafiki ana keep the promises. Neno la Mungu linasema in Numbers kwamba yeye si mwanadamu adanganye. Praise be to God. Anatimiza kila ahadi ambayo amekuahidia. Na kwa sababu ni rafiki yako, wakati utapitia hizo changamoto, wakati utapitia hiyo hali, atatimiza kila ahadi alikuahidi katika maisha yako. Ni kweli labda wakati huu unapitia changamoto, lakini ile ahadi ako nayo kwa sababu ya maisha yako lazima itatimia. Praise be to God. Lazima itatimia kwa sababu wewe ni rafiki, na ni rafiki at all times. I've told you, lazima hata kama changamoto ziko, you be there for him. He will always be there for you. He will always be there in that challenges. Neno la Mungu linasema in Isaia, kwa sababu hata kama unapitia changamoto,
hutagarikishwa, maana ni rafiki yako, atakusaidia, atakuwezesha kupitia hiyo changamoto, and you overcome. Praise be to God. Our Christ who is in us, he overcame. Praise be to God. So we also going to overcome all those challenges through Christ and through who is our friend. Praise be to God. Kwa sababu ni rafiki ya dhati, atakuwezesha overcome those challenges, atakuwezesha kusimama tena. Praise be to God. Leo uko chini, lakini kesho yako iko na yeye. Praise be to God. Tunaona rafiki mwingine ambaye alikuwa anaitwa David. David keep the promises he had with Jonathan. Praise be to God. Tunaona wakati huo urafiki huko, David alikuwa rafiki sana wa Jonathan, na wakati Jonathan na Saul walikufa, David remembered the friendship they had. Praise be to God. Daudi akakumbuka ule urafiki wao that. Na akakumbuka, akauliza, is there any person in the place that Saul, kuna yeyote katika jamii ya Saul ili ni musaidie. Praise be to God. Na akawa kuna the person called Mephibosheth ambaye alitafutwa na akawa wakukula katika meza ya mfalme. Praise be to God. Mungu wetu ni rafiki wa dhati. Ata keep the agreement. Ata keep the promises he had for you. Praise be to God. Ile ahadi alikuahidi, lazima atazitimiza. Kama vile David alitimiza ahadi yake kwa Jonathan na akaheshimisha Mephibosheth. Praise be to God. Hata wewe siku ya leo Bwana atakuheshimisha. Atakuheshimisha kwa sababu wewe ni rafiki wa dhati. Tamani siku ya leo to be a loyal friend to God. Sijui utajiita mkutano ujiulize, ule upendo wa kwanza, wakati uliokoka ulikuwa unajitoa sana katika mambo ya Mungu. Ulikuwa unatoa wakati wako, ulikuwa unatoa mali zako, ulikuwa una sacrifice all you need, you had because of love that you had for God. Huo upendo ulienda wapi? Praise be to God. Huo upendo ulienda wapi ambao ulikuwa na wakati mwingi wa kusoma neno la Mungu, ambao ulikuwa na wakati mwingi wa kumtafuta? Praise be to God. Bwana anataka siku ya leo urejelee ule upendo wako wa kwanza. Praise be to God. Ule upendo wako na yeye urejee, uwe ule rafiki wa dhati, because there is a time ulikuwa rafiki wa karibu sana na Mungu. There is that time ulikuwa unajinyima hata usingizi ili utafute Mungu, hata wakati wa usiku unamtafuta katika maombi. Where was that? Huyo upendo ulienda wapi? The first love you had. Our God needs you and me to come back. To come back to our senses. To come back to the relationship you had with God. Na ili upatane na Mungu tena. Na ili atembee na wewe tena. For you have to sacrifice again. You have to devote your life again for him. For you to be a loyal friend, a close friend. Praise be to God. Na wakati utafanya hiyo yote, hakuna wakati utashindwa. Bwana atakuwa pamoja na wewe. Bwana atakuwa wa karibu katika maisha yako. Tamani, amini huyo Mungu, maana ni rafiki wa dhati. Atakutendea. Praise be to God. As we wind up, tunataka tushukuru Mungu na tuambie Mungu aturejeshe ule upendo wa kwanza. Arejeshe upendo ule wa kwanza uliokuwa nao katika kumpenda Kristo, katika kumtafuta. Ambia Mungu, enda mbele za Mungu umwambie, ni kweli nimekosa. Ni kweli nilikosa kutenda makusudio ya Mungu. Ni kweli nilitoka katika wema wako Bwana, lakini siku ya leo narejea kwako tena. Nataka ule upendo wa kwanza ukarejee maishani mwangu.